ni kwamba wanaume tumeshindwa kuzinunua nyoyo za wake zetu kwenye majumba. Yaani kama kuna eneo tuliofeli, tumeshindwa kuzinunua nyoyo za familia, kuanzia za mke na watoto, bali wanawake ndio wanaozinunua nyoyo za nani? Za watoto. Inawezekana mwanamume umeajiriwa, unalipwa mshahara, unakosa kuvaa nguo nzuri, akili na yumba kwa maisha tulionayo sasa hivi, kutafutamia kwa tochi. Sasa unarudi nyumbani, lakini majukumu yanakuhitaji, unahangaika, unasema uongo, mbinu zote unatumia, hata offside unacheza, mradi nyumbani kieleweke. Lakini mahusiano yako na mke yako vizuri, ni kweli unalipia ada watoto, ni kweli unapeleka chakula, unalipa kodi, lakini you are too harsh. You are not that much romantic. Una mapenzi. Umenyauka. Dikteta wewe. Unakuwaje dikteta kwa ua? Jamani, ua sifa yake, ua linanukia. Ua lenye kunukia hata kipepeo analielewa. Ua lenye kunukia hata nyuki na ukali wake analielewa. Au nyinyi mnasemaje? Sasa hili ua hili linatakiwa linukie, wa kumnukia yuko wapi? Kwa namna unavyoishi na mkeo kwa mazingira ya utata, unampiga, sometimes unampiga mke mbele ya nani? Ya watoto. Mke analia mbele ya watoto. Ni kweli unalipa ada, ni kweli kila kitu, lakini hauna mapenzi, umtengei mke muda, unamwaga machozi. Yeye anajitetea kwa watoto, watoto ufika mara wanamhurumia mama yao. Wanamuona mama yao ndio anayefanya nini? Anayeteseka. Na mama yao anawaambia, mnaona baba yenu, yani mashtaka yanakuwa mengi. Ile hali inapandwa. Watoto wanakuona wewe ni adui. Mbali ya kuwa unalipa ada, kila kitu. Lakini baadaye sasa maisha, watoto wale mama kafight, kavumilia, akakaa kwako, sio kama kakupenda. Kavumilia ili watoto wake wafanye nini? Wapate kukua. Sasa wameshakuwa, wamepata ajira, wanaanza kuingiza. Watoto wale mama ameshawekeza kwenye mioyo, hata wakipata hela wataanza kumjali nani? Mama yao. Kama ni nyumba watamjengea nani? Haya, kama ni simu watapiga kusalimia mkeo na mkeo. Atakayeongea dakika 30 ni nani? Wewe unapewa dakika moja, tuna baba yenu yupo amsalimieni. Haya. Kenge. Mnasemaje, kweli uongo? Kwa mbali ya kuwa tunahangaika maisha, lakini baadaye kikifika kipindi uwezo wa kutafuta umeisha. Kikifika kipindi ajira tena uwezo umechoka. Mama mtaji wake ni hawa watoto. Wewe huna nafasi. Ndio maana unakuta wanaume wengi sasa wanapata frustration, wanakufa mapema. Hebu angalia mahusiano yako wewe na mkeo. Umenunua moyo mkeo? Umenunua nyoyo za watoto? Hebu tuone utamaduni. Sometimes tutenge muda. Japo kweli wewe mko busy kuhangaika, siku nyingine unaweza ukaa nyumbani na zawadi. Unaita watoto na kukimbilia, unawapa vizawadi. Unanunua nyoyo, japo unakuwa mbali, unanunua nyoyo. Sasa mwingine hata ratiba za kutenga muda una kazi tu, mnyama kaa nyama. Nyumbani umekuwa nani? Chini ya kiwango. Inna lillahi. Dada mmoja analia, nimemkuta Gongo la Mboto, ana vitoto viwili. Amekaa chini baada ya kutembeza tenga la mchicha mtaani, mchicha hautoki. Mabwana nyinyi mashuhuda, sasa hivi wanaume wenyewe kuhangaika kutafutamia kwa tochi. Je, mke naye anakuaje? Sasa yule dada katembeza mchicha, mtoto mmoja yuko mgongoni, mwingine kamtanguliza mbele. Mchicha hautoki. Sasa umefika mara mama maziwa yatoki, chakula hana, na watoto wanalia. Huyu mwingine analia chakula, mwingine analilia maziwa. Ziwa halitoki na chakula cha kuwapa watoto hana. Wamebakia sasa wote wanalia, wamekaa chini wanalia. Tunamuuliza yule mama, kuna tukio gani umefiwa? Anasema hapana, mimi nimeachwa na wiki moja tangia nipewe nini jamani? Talaka. Lakini bahati mbaya nimetimliwa, hata eda sijawekwa na yale matumizi. Tena bahati mbaya kinachouliza, mimi nimesilimishwa, nilikuwa Mkristo. Nyumbani kwangu nimekata mahusiano.
familia yote imenitenga, na waliniambia hao Waislamu wanakusilimisha wanakuja kwa sababu ya njaa ya mwili, atakutosa. Binti anasema nilimwamini 100%, nimejua na kwenda kwa Muislamu. Bahati mbaya sasa nyumbani kwangu hakurudiki, na vitoto navyo tenga la mchicha halitoki, mama chozi la mwanamke. Ikiwa wewe analizwa kwa sampuli, wewe unamlizaje mke wako? Mnamzungumzaje mwanamume ambaye ameanza maisha na mke akakubali kulala chini, kakubali, mke kakubali kula michemsho, kakubali, kayagusa maisha yako mpaka hapo ulipofikia. Mkeo na mchango wewe, malaya huwezi kumpelekea matembele, lakini mke tembele anakula na lielewa, aliyegusa maisha. Sasa umefika muda wa kutumia, anaonekana hafai. Leo unahangaika na malaya, unaona wana shepo. Huyu aliyeweza kushiriki kupanda mbegu wanakuja kuvuna wengine. Kwa nini Mungu asikulani? Hapo hapo ulipo, kabla hujaondoka mtambani, sema na moyo wako katika mchango wako wa maisha. Hapo ulipofika hivi, unajali mkeo amegusa maisha yako? Sema na moyo wako. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.